kwamba kwa mfano kama ingekuwa imetokea vile moto umewaka, huyu mtu ambaye hajui, ina maana anakimbia. Na ndio kinachotokea katika maisha ya kawaida. Moto ukianza kuwaka, watu wanakimbia. Kukimbia ni jambo zuri kwa sababu unafanya evacuation, unajiokoa. Lakini unapokimbia usiondoke kwa kuacha moto uendelee kuwaka, kwa sababu sisi hatua ya awali ndio ambayo tunatakiwa tuweze kuzima moto. Kwa hiyo tusiukimbie kwa kuacha bwana nyumba yangu imeungua, hapana, tuondoke kwa kwenda kuchukua vifaa na kwa ajili ya kuuzima. Moto mdogo tunaweza tukauzima sisi wenyewe wakati umeanza kuwaka.